Hello, guys. We are the D-Blow B family, and you're back with another banger video. If you are new, please make sure you subscribe, like, share, and tell a friend to tell a friend about the D-Blow B family. If you are a returning subscriber, we are really, really thankful, and we don't take you for granted. Please make sure you subscribe, like, share. So today we are going to prank someone. Hope you guys are ready. Please make sure you subscribe to this video, like, and give this video a thumbs up, and we'll be very grateful. Hey babe, na unavuruta. Kwa mpole. Wa? We? Tutulie. Unaona hiyo note nimekunjwa hivi? Hiyo ndo unafungua. Hiyo ndo unafungua, wewe una macho kwa kichwa. Ama uende sali. Suli jitole usiniambi. Uwe jitole kama babes. Kama babes ni kuniambia ni. Ayi. Out. Hat kwa not. Hey, unone kitu nye mefungu hapa juu. Kwa gold. Coin. Silver. Aywe, babe. Nini, babe? So, ukushi kitu hapo kwa nini? Unaona hiyo kitu imefungwa ni mzito. Ni hapo. Siniambi. Ni kama imekata. Mbona unajua kuna pesa zangu zilipotea? Wapi? Kwa bag. Bag gani? Yenye iko kwa room. Hapa. Kwa bedroom. Pesa ngapi? Tao. Ulikomeka kwa bag gani? Enye ulishika tu. Hai? Wee. Kwa mina kuibia. Sijui, mina kuambia. Bag gani yu? Babe, tao ilipotea, mina kuambia tao ilipotea. Bag gani yu? Si bag yangu, kwani mimi niko na handbag ngapi? Room gani unasema hapa? Si bedroom. Ah. Ati a? Hei. Enye. Niita mwezi. Squiti mwizi nasema pesa ilipotea. Wewe mbona unakuwa offended? Sasa si mimi na wewe ndio tumeingia huko. Exactly, na mimi siwezi jibia. Hata mimi siwezi kuibia na yako ni yangu. Mimi nasema tu tao ilipotea, sijasema uliibia. Mimi sijaiba, usiniambie. I'm just saying pesa ilipotea. Mimi si mwizi. And why are you shouting? Ndio usikie. I'm just saying kama kuiba mbona una shout? Tutatafuta. Tu. Sasa, me, I'm just asking. No, I'm just asking. Did you see my money? Asikuona. You are sure? Sasa. Ben. Mbona? No, I'm just asking. Did you see my money? Juu, tukitoka, si mimi ndio nilibebea handbag tukienda kwa bedroom. Yeah. And then all of a sudden tao inapotea, tu pesa inajipoteza. Imagine, sasa mimi sikuenda. Na mimi sijaenda duka usiku, sijaamka. Sasa mimi sijasema kama hiyo pesa imeenda duka. Mbona unasema pesa imeenda duka? Sasa, uo kusema mpotea sinu kumishuku na mshuku. Misi kushuku minasema, tao imepotea. Sasa. Na sijisema tao imeenda kwa duka. Mimi sasa sijui, sijaona anyway, sasa. Sasa, iyo pesa ilijitoa kwa bag. Iyo. Sijui. No, pesa ilijitoa kwa bag, sindio? Imewahi potea. Haijawahi, so there is first time for everything. So, sasa. Na hakuna mtu ameingia bedroom. Mista kujua mimi nataka. Na hakuna mtu ameingia bedroom. Exactly, that's the point. Hakuna msema ameingia kwa bedroom. Ni wewe, mimi naweza jibia. Mimi na jibia, si ndio nakwambia time imepotea. Mimi nakwambia time imepotea. Si mimi ndio nakuambia. Mimi sijaona pesa yako. I know where my money was. Eh. Yeah. And you know, utapata kwenye ujenzi. Sasa unanivuruta juu nimesema pesa imepotea. Ni story zako zinaboa nikaa unaniita mwizi. I'm not saying wewe ni mwizi, nasema pesa ilipotea. Na unataka. Yeah. Sasa nitoe wapi? Sijui mimi wala mzee. Mimi ndio nilieka na tukaenda wote kwa bedroom, si ndio? Tukaenda kula? Please sijui babe, ulimka mara ngapi jioni? Sisi ni wana kwa job. Yaani naweza kwa nilienda kununua kitu usiku. Sijui. Hata kama. Sijui. Mimi sijui. Pesa yako tu itabidi tu wewe umetafuta. Na mimi sijui. Sharon.
kuja usikie. Sasa tena. Sasa unanivuruta, unanivuruta. Sasa tuende umeanza story zinapo. Unanivuruta. Anani huyu? Sikia. Acha nikuje usikie. Akuja kuja tuka hapa. Jana Tuka ni kutoage. Ngoja. Unatanisha nywele? Eh, hey, zinamfanyia fever kwa sababu ni fans. Hakuna jana. Jana wewe unanivuta juu nasema ukweli. Stories za huyu zinabuu. Na nywele yako itakatika au unaacha imendo nywele? Nataka kunyoa. Sasa nilete makasi. Ai we. Siko prepared. No, usinivurute. So, jana, usinivurute. Ngoja kwanza niseme. Weka kichwa basi. Uko kuna kichwa kubwa. Acha kwanza niseme. Jana tukienda kulala nilikuwa na taa na imepotea. Sasa? Atijumini liamko usiku kuenda kukojea. Kwani naweza kuwa nimeenda kununua kitu kwa duka hiyo usiku. Ameficha, hebu tafuta. Na nivuruta. Wewe kuja umwangalie Jumini akiwa amekaa. Mimi sina. Kuja umwangalie. Ngoja kuangalie, mbona unainsist na kichwa? Nitakupiga ngumi. Mimi nipige tu. Wewe ni muangalie Sharu. Muangalie. Naalisha kichwa basi. Bago wacha kwa. Endelea na tutaenda kutembea hapo jioni. Tutaenda kutembea, tutaenda kwangu. Kuja lala. Una ni. Alikuwa amevaa jacket gani? Sio amevaa jacket. Alikuwa amevaa. Hii ni jacket yenye mikwango kwa alikuwa amevaa hii jacket na nyamba akavaa hii. Haina kitu. Ama mimi sina bra tena hiyo. Sina. Mimi sitaki kujua. Mimi sitaki nikusaki kipatikana iseme mimi nimeweka. Sasa sina kutoa basi tukiongea. Na usinivurute. Sasa kichwa ndio kubwa nywele ndogo. Diplo si kichwa si kubwa kichwa yake ndogo na ni round yako ni square. Mwambie kwanza nipe pesa yangu. Dips utoe pesa. Sasa naweza kuwa niliiba pesa yako. Mimi sijui. Kwani ni mara ya kwanza imepotea si ndio? Yeah. Na hizo siku zingine zote. Na si basi wache tu Sharon akusache. Sina. Sasa shida kwa mtu mmoja imetoboka mpaka huku. Basi kawa yangu iko. Mimi penye wewe uliweka kimi. Nataka pesa. Si ukae nikuunde. Wewe unajua vibeti vya wasichana zinawana tumfukwa. Ah yeye mimi najua, si mimi najua. Sasa unajua penye tawa yako inakaa kumaanisha wewe ndio utatafuta. Kaa. Mimi nipe pesa. Si ukae basi. Unipatie. Lakini kwa nini unapoteza tawa? Eh na yeye ndiye alikuwa naye, mimi najua. Huyo. Ili tumpatie tu stress hizi. Sina, niko na so nitakupea. So na tawa babe. So iko na 0.2, utaongeza 0.1 kwa tawa. Tuache kusumbuana. Babe so na tawa. Sasa mimi nakupea ideas. Napeleke apatiwe change. Eh, na upewe change. Hapana, mimi anipatie tu pesa. Kitu 0 ni hakuna. Babe unajua tawa so na ndio. Sasa babe tufanyaje? Mwanani nyinyi mko na tawa. Mimi hata ifiki tawa. Mbona sio haya nipatie tu. Ona Sharon simple tu. Si anipatie tawa yangu. Tuko na hiyo tawa na imepotea. Sasa wewe acha tu mimi kusaji. Wewe na kama mwizi. Yaani wewe unaniita mwizi. Sina brat naweza kwenda. Sasa nikicha kwa nyumba huko. Bebi kwa pia sawa. Tuko wengi kwa nyumba tena tu huko kila mtu asimame kwa kona basi. Utafute ama tushike nyumba tutoe nje. Sitaki kujua. Sasa nisiongelee tu dibla nipatie utao. Sasa. Wewe. Bebi utao sasa. Wewe nipatie tu. Haya. Wacha na usinivurute kichwa juu tutakosana. Sawa. Maybe hata leo tu ndio nakupenda. Kesho. Utapenda pia. Unajua tao babe tao inafanya ulie. Haya, kwani si pesa? Ni pesa but sasa si mpotea na ilikuwa kwa bag yako. Maana wewe ndio mpoteza ama mimi nimepoteza lakini ulikuwa nayo. Nilikuwa nayo. Mbona yuko na tumekuwa wawili? Nisi yeji elewa. Chana suambi wea nipate pisa hama. Haa. Utafia. Wapi? Sasa siwendu unajua kumulieka. Hii nipotea kwa kibeti yako. Uo ulioneo pesa nipu? Hapana. Mii hala siku angalia kwa kibeti yake ndogo. Na imeenda wapi na tumekua wawili. Sasa wewe. Wewe ndu unakua ujia. Ukifika kwa nyumba jioni ilikuwa?
ulikonda. Eh, si mekuwa. Nipatia conductor. Si kupatia conductor hapana, hapana. Conductor, conductor nilimpatia 5 so. Alafu akanirudishia change, nikapatia na 3 so jana nikanunua nyama nikabaki na so. Na hiyo so ndio nilimpatia hiyo so nyama nasema ti ako nayo. Hiyo ndio pesa ako nayo. Eh, alafu nikabaki na tao, na tao saya kuna. Alilipia ilinde mfuko. Unajua hata ningeiba ningekurudishia so. Mimi nataka. Ningerudisha so nikuchukue. Bebe nataka 5 so yangu. Sina pesa. 5 so mata. Nataka tao. Juni nilisindikupatia ona sini utunilipa conductor akatirudishia 5 so, si ndio? Eh. 5 so tukatoa 3 so. Kanua nyama. Mm. So ukabaki na ya. Yeah. Mini kabaki na 1000 bob. Saya 1000 bob akune mejiba. Kedi mjibu so. Lakini kama ilikuwa basiko kwa handbag. Yeah. Aki hakuna. Iyo handbag iko na mfuko mbili. Sasa weo mejibia. Mia jibia aje. Ama iko tu kwa bed samu ya uko. Yezi kuwa kwa bed. Changia basi. Kaunda group ya WhatsApp. Hakuna ni nataka. Itabidi kesho na smile vizuri. Leo siku smile ye customer vizuri. Na hiyo tao, mi natiremka aje tao. Nitapea so yangu. Mi staki na daya mtoto ya nini? Sasa. Mimi hata maneno ya warembo. By the way, bwana mlipeleka mtoto shule bali. Wacha story na shule nyimu kwa shule mi nataka tao. Nimekumbuka. Ona, niache, niache. Mi nataka tao kwanza. Tao. Unanipea. Kumancho uko naye. Sina, sinime kwambia sawa kukurudisha chini. Usikue mtoto mtundu. Unamuelewa? Eh, na forget by the way. Iko, iko, hiyo tao niambie kwa hapo. Wewe ulipoteza pesa yako. Ndio. Mimi naingilia wapi kwa pesa yako kupotea? Mimi sijui si sasa tulikuwa wawili kwa bedroom. Kwa bedroom, kwa wallet, kwa kibeti. Mm. Yetu ndio wallet. Msaidiaje mtoto wetu. Mi yeti unisaidia, mi unisaidia unanipatia. Sasa tupanyaje, nikuchangie, mi sina pesa. Uko nayo hiyo tawe yangu. Mi, za unaniita muizi. Msikuibia. Nimekuibia. Nimekuibia. Tuseme your money, your money. Yeah, na nimemwambia. Sasa sianipatie basi. Basi kani. Ama niambie kama anaero itulie. Ae, unudisha basi, tuongee pole pole. Kiwana inchi tu. Uko nayo. Sina, lakini tutakuchangia. Tutatafuta na wewe mwenyewe. Wacha tuunde, wacha ukua. Unaenda job leo usiku na mtaanisha nywele. Sasa yeah. Nenda aje bila pesa. Hata wewe ulale upumzike kwa hiyo sasa. Wewe unachukua pesa yangu unaniambia hivyo. Siwezi chukua, nitakulipia. Kwa hivyo uko nayo. Ah, si nitatumia soo yangu, nitafanya magic. Leo unajua niko sisi. Sasa imepotea, imepotea. Kwa hivyo unajua ni kwa hivyo ya kwa nani. Sina mimi niko na mia yangu. Yeye pesa niko na mbele na nyuma lakini tunaweza share. Sasa jua wewe una mimi niko nayo. Uko na tao. Mimi niko na mia. Sasa tutakwambia mia ende nayo. Eh, ana 50. Aje, baada mimi nibaki na mbao. Atafika aje mimi job. Ndio mtoka mapema. Atembea at least atujue bista atafanya na mbao bado sawa. Yupi mbasa job. Sasa mbona nifanye hivyo bado niko na tao nisije. Anaweza kuwa kwa kutoka hapo. Kama nilikuwa first. Mimi ni ndio. Wote mtu uko na tao ya msina. Eh, wacha. Mimi tajani. Sasa bado una jamu na hakuna hakuna. Mimi niko na mia na nimejitolea kukusaidia. Ati unanisaidia mimi nataka tao. Sasa hiyo pesa basi tafute sasa hiyo kwa mimi. Ati tafuta hapo. Mimi na leo nilikuwa nimeva. Hakuna na hata leo nilikuwa nimeva ile. Mimi hata ndio nimesikia sasa hiyo kitano ilipotea. Mbona za kubali kwa mtu? Hata ndio ni hata nikichukua nitakubalia tu kwa hiyo. Sasa unaona yapo naye. Hapana, nasema tu. Manda de. Você é de lá, pode ser.
Apaan? Huyu amponela pesa. Sasa shida yake ni ati tulikuwa room moja. Sasa ndio kwa nini kujiba? Basi ana pesa ipotelea nje. Naomba kuja pale. Haiwezi potelea nje jumii ndio niliweka jana kwa kenda kwa duka. Kumbuka tu vizuri kwenye niweka pesa. Mimi nakwambia bakari katoa kifunguo kwa hiyo basi. Na hiyo kifunguo iko hapa. Unafanya sawa ulijibebe kata kifunguo. Nimeona kamera. Ita Frank. Nani anakuja? Nimeona kamera uko serious. Oi. Hii na vita sasa kwa kwenye nyumba nimeita hiyo ndio. Amejua kama ni prank. Nimetafuta hiyo pesa. Nioni. Guys. You guys. What? I'm in prank. Guys. Ijali. Is what? Na wewe una joke. Ni mwana kamera. Nilitaka ukae side. Ah, kumbe nilikaa hapa mimi. Usijali. Niko napiga hesabu. Mimi niko na sao. Nitoe hiyo sao niwapatie. Kwa hiyo niishe. Police. Tuamelemea deep. Deep la naye ana joke, bebo yuko kwa serious. Ai ai ai. Wewe unajua. Nimeona kamera. Mimi nimesikia tu nimeona kamera. Wewe ka video amaliza mapema. Ah, usijali. It is what it is. Tumeka pale kamera, tumeka pale. Tukaona pale anaweza shikanisha na nyumbani. Diplo kapiga mahesabu akakaa, tukaacha tu upige maraundi zako. Mbona ngoja Nola? Ah, oh. Ndio Nola natasumbua. Wacha nimependuka hapo ikona kamera. Nitafuta mwanga. Kajua tukamechoma. Nimejaribu kuficha huko ndani. Ayo, ayo ni vizuri. Lakini babe si bado umesema utanipea taa. Wewe. Si amesema? Nitakupea 100 uongee. Hiyo ndio ipo bila hiyo. Sasa tuko serious na Diba. Diba jingi kwa serious by the way. Hey, huyu analia pesa yake. Imagine ndiye mtoe wapi nimekuwa. Mimi nimemwambia. Ilikuwa hapa tena usiku. Auntie ulinione? Na wewe ulitoa 300 tu ukakupatia tu. Yo 300 ndio nikitoa nilikuwa na 1000. Mm. Mm, 1000 hakuna. Eh, kwa nini? Ati kwa. Wase unajua bado hajashikanisha prank. Eh? Ati? Na support kwa kibeti. Mimi sijui, hebu uliza baba prince. Na tumekuwa ngapi hapa? Sasa jiwe mwanako sawa. Sasa ninyi mjiulize. Wewe umejitoa. Mjiulize. Kitu nani baba ni ushikanishi ni prank. Wewe ulikuwa mnafanya nini? Walikuwa wanafanya nini? Ikapotea. Anti tulifanya nini kwa bedroom pesa ikapotea? Anti. Tulize huko kwa bedroom. Tulize huko kwa bedroom. Nasema nimemuibia na nywele yake ni ngumu. Sasa ndio kimerama. Inabidi ni guys, make sure you subscribe, like, share. Tupe ni baby family. Ule bado hajashikanisha ni prank imagine. Wote ni kwanza Sharon na Bahati.